Katika ibada ya leo muambie kuwa siku ya leo Mungu anataka kwenda kunena na yeye. Siku ya leo ni siku njema ambao Mungu anaenda kutenda mambo mapya, na ndipo ni kitu cha maana mtoto wa Mungu uende kaelewa ya kuwa Mungu ana mpango mwema. Mungu ana mpango mwema. Mungu ana mpango mwema. Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako, na yu tayari kubadilisha maisha yako, yu tayari kufuta machozi, yu tayari kukondolea hali yoyote, yu tayari kukondolea mateso, yu tayari kwenda kukujenga upya, na yu tayari kutengeneza njia mpya. Na ningependa twende tukombe na wewe mahali ulipo, twende tukombe na wewe mahali ulipo, na neema ya Bwana itakuwa juu yako, kibali cha Bwana kitakuwa juu yako, na neno la Bwana litaenda kuwa la baraka katika maisha yako. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nafunika watazamaji wangu na damu ya Yesu Kristo. Naitisha neema yako na kibali chako kiende kakuwe juu yao. Baba, tunapoenda kusoma hili neno, ninaomba siku ya leo Baba ndio kanipatie ulimu wa kuachilia neno lako kulingana mapenzi yako. Baba, endo kawajenga, endo kawapatie nguvu mpya, endo kawainue, endo kawabadilishe. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba kuamini. Amen and amen. Kuna mtu anayenipigia simu. Aha, kuna mtu anayenipigia simu. Imekatika. Simu yake nimeipata, lakini simu imekatika. Amenipigia simu nimeipata. Imekatika. Nataka kwenda kusema kuna nguvu katika umoja, kuna nguvu katika umoja. Lakini inalingana ni umoja aina gani. Kuna watu ambao wanaokuja pamoja kutenda mambo pamoja, lakini yale mambo hayana uungu. Kwa hivyo yale mambo ambayo hayana uungu hayatakuwa na nguvu. Lakini kuna wale watu wanaokuja pamoja ili kutenda mapenzi ya Mungu, ili kutenda mapenzi ya Mungu, na ndipo ninasema kuwa kuna nguvu katika umoja. Mahali ambapo mapenzi ya Mungu yanatendwa, mahali ambapo watu wanaenda kutenda kulingana na mapenzi ya Bwana, unapata kuwa kuna nguvu. Na ndipo katika hiki kitabu tunaenda kusoma, ni kitu cha maana sana uelewe mtoto wa Mungu, ni kitu cha maana sana uelewe mtoto wa Mungu, sio kwa uweza wako, sio kwa nguvu zako, lakini unapokuwa na umoja na Mungu, unapokuwa na umoja na familia yako, unapokuwa na upendo na familia yako, jitayarishe kuona Mungu akitenda makubwa. Jitayarishe kuona Mungu akitenda makubwa. Na wakati huu ambapo watu wanapitia hali tofauti tofauti, ningependa kuwasia kuwa ni wakati wa watu kuja pamoja na kuomba pamoja. Ni wakati wa watu kuja pamoja, kuabudu pamoja. Ni wakati wa watu kutafuta uso wa Bwana. Swali ni wewe unautafuta uso wa Bwana? Wewe unautafuta uso wa Bwana vipi? Wewe unatafuta uso wa Bwana vipi? Na ndipo siku ya leo nitakuwa nikifunza kutoka kitabu cha Genesis chapter 1 ama kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 11 ama Mwanzo 11, na kushuka kuanzia mstari wa kwanza na kushuka chini. Na tutaenda kusoma nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarale kama katika nchi ya Shinari. Wakakaa huko. Mstari wa tatu, wakaambiana haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Bwana asifiwe. Wakasema haya, na tujenge mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie njia ili tusipate kutawanyika usoni wapa nchi yote. Bwana asifiwe. Biblia inasema hawa watu walikuja wakanena lugha, wakakuwa wananena lugha mmoja, wakakuwa na usemi mmoja, na wakatafuta mahali pamoja pa kukaa. Mtoto wa Mungu, ni kitu cha maana uelewe ya kuwa mara mingi katika maisha watu huanguka sababu ya kukosa usemi.
Watu huanguka sababu ya kukosa usemi, sababu ya kukosa umoja. Hao watu walikuja pamoja, na Biblia inatuambia walipokuwa pale pamoja, waliongea lugha moja. Nataka kuuliza siku ya leo, ndugu Mkristo, ndugu dada Mkristo, mtoto wa Mungu, una lugha gani katika nyumba yako? Mnaongea lugha moja wewe na mume wako? Unaongea lugha moja wewe na familia yako? Unaongea lugha moja wewe na jamii yako? Unaongea lugha moja na watu wa kwenu? Watu wengi shetani amewatawanyisha kwa kutawanyisha lugha zao. Watu wengi katika familia siku ya leo, katika ndoa, mke anaoani na mume sababu lugha sio moja. Mume anaongea lugha ya kwao, mke anaongea lugha ya marafiki. Zile lugha hazielewani, hakuna kuelewana katika ndoa. Na ujue kuna kitu kimoja nataka kuambia. Mahali kuna tofauti katika usemi, mahali kuna tofauti katika kuelewana, hakuna Mungu mahali pale. Mahali kuna tofauti katika usemi, mahali kuna tofauti katika kuelewana, hakuna Mungu mahali pale. Na ndipo unaona hao watu wakakuja pamoja na wakaungana na wakahapa, wacha waende wakajenge mji na waende wakajenge mnara, na badala ya matofali walikuwa na mawe, na badala ya chokaa walikuwa na lami. Kumaanisha nini? Walienda mbali kutafuta vitu vilivyokuwa vizuri ili kuhakikisha kile wanachofanya kitafaulu. Na sababu palikuwa kuelewana, sababu palikuwa usemi mmoja, wale watu waliweza kuelewana na kupanga na kufanya yale mambo ambayo haingewezekana chini ya jua. Siku ya leo niko hapa kukuchallenge, mtoto wa Mungu. Ni nini ambacho kiwezekani katika maisha yako? Ni nini hiki ambacho kiwezekani katika ndoa yako? Ni nini hiki kiwezekani katika kazi yako? Ni nini hiki kiwezekani katika mambo yako? Kuwa katika usemi mmoja, kuwa mtu wa usemi mmoja. Wacha nikwambie, mtoto wa Mungu, ni watu wengi wanaopanga mambo lakini hawatimizi yale mambo. Ni watu wengi wanaokaa chini na kuongea na watu lakini kija kwa kutenda hawatimizi. Biblia inasema hao watu wakawa watu wa usemi mmoja, wakawa watu wa lugha moja. Niko hapa nikwambie, mtoto wa Mungu, mahali pana umoja hakuna jambo ambalo haliwezekani. Na ndipo nataka kutahadhari watu, nataka kutahadhari watu juu ya roho ya kugawanyisha watu, roho ya kuvunja watu moyo, roho ya kuregesha watu nyuma. Inaitwa roho ya kugawanyisha watu, roho inayoingia katika nyumba, inayoingia katika ndoa. Unakuta mume anajifichia pesa, unakuta mke anajifichia pesa, unakuta mtoto anajifichia chakula. Unapata watu kanisani wanaenda kinyume na mchungaji sababu ya kuwa roho ya kugawanyika imeingia katikati yao. Biblia inasema ya kuwa wale watu walikuwa na usemi mmoja, wale watu walikuwa walipanga mambo pamoja, wale watu walifanya mambo pamoja. Na inaonekana ya kuwa wakaanza kujenga mji, wakaanza kujenga mji. Na walipoanza kujenga mji hawakutumia vitu vya kawaida, hawakutumia vitu vya kawaida, walitumia vitu ambavyo vilikuwa vya dhamana sababu walikuwa pamoja. Biblia inasema ya kuwa kanisa la kwanza zilikaja pamoja chini ya mitume, watu wakauza mashamba zao, watu wakauza vitu vyao, wakavilete katika nyumba ya Bwana ili waweze kaeneze, waende wakaeneze injili, na kupitia kwa hiyo wakaeneza injili kaenda mbali. Niko nikwambie, mtoto wa Mungu, haijalishi ni nini kinachotendeka, haijalishi ni nini ambacho kinachosemekana, kama una mmoja na mtumishi aliye juu yako, hakuna vile utapata baraka za Bwana kutoka katika maombi anayokuombea. Hakuna vile utapata baraka za Bwana kutoka katika uhusiano wako katika nyumba ya Bwana.
Siku ya leo nimekuja nikuambie, hawa watu walikuwa na usemi mmoja, hawa watu walikuwa na mwelekeo mmoja, na waliposema twende katika nchi tambarare, wakaenda katika nchi tambarare, waliposema wacha tujenge, wakaanza kujenga, na hakuna mtu aliyelalamika, waliongea lugha mmoja. Siku ya leo mtoto wa Mungu natafuta watu, Mungu anatafuta watu walio tayari kuongea lugha moja na yeye. Mungu anatafuta watu walio tayari kusimama na yeye. Mungu anatafuta watu walio tayari kumtumikia bila kunungunika. Bwana asifiwe. Biblia inasema watu hawa walinena lugha moja, walikuwa na usemi mmoja, na wakapanga mipango pamoja, na kuna yoyote aliyetoka kando ya mipango. Mtoto wa Mungu, kuna hatari katika maisha ya Mkristo, iwe ni katika nyumba yako, iwe ni katika kanisa, iwe ni katika uchungaji, iwe ni katika wito, iwe ni katika kazi. Wakati watu wanapogawanyika, shetani anaingia katikati. Mungu anataka watu warudiane, wawe wa usemi mmoja na mwelekeo mmoja katika jina la Yesu Kristo. Kuwa na usemi mmoja na mume wako, kuwa na usemi mmoja na mke wako, kuwa na usemi mmoja na mchungaji wako. Bwana asifiwe. Aha. Wakasema haya, na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie mstari wane, tujifanyie njia ili tusipate kutawanyika usoni pa inchi. Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakijenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kufanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalo kusudia kulifanya. Biblia inasema Mungu akiwa mbinguni akaona kuna kitu ambacho kinachotendeka duniani. Akaona kuna kitu ambacho kinachotendeka duniani. Watu wengi wanajua hii chapter ya Biblia kuhusu baya, lakini takuonyesha uzuri wa umoja. Mahali kuna umoja, Mungu akiwa mbinguni uona na ushuka. Biblia inasema Mungu akashuka kutoka mbinguni aje aone huo mji, aje aone huo mnara, aje aone hiyo kazi. Mtoto wa Mungu, Biblia inasema Mungu akashuka kutoka mbinguni. Niko nikuulize, ni nini ambacho umefanya kinaweza fanya Mungu ashuke mbinguni? Nini ambacho umefanya, ama ni nini unaweza fanya Mungu akashuka kutoka mbinguni? Ni kuwa na umoja. Mahali kuna umoja kuna upendo, mahali kuna umoja kuna nguvu, mahali kuna umoja kuna ushikamano, mahali kuna umoja kuna kwenda mbali. Mtoto wa Bwana, ilibidi Mungu ashuke kutoka mbinguni, ilibidi Mungu ashuke mbinguni kutoka mbinguni ajiangalie ni nini hiki hawa watu wanachofanya, ni nini hiki hawa watu au mji huu unaojengwa na hawa watu walio na umoja, ni mji wa aina gani? Na ndipo atakueleza kitu, mtoto wa Mungu, panapo umoja, panapo shinikizo, panapo kuelewana, Mungu ubariki ile kazi, Mungu ushuka na kuona ile kazi, Mungu ushuka kuona zile baraka. Mtoto wa Mungu, nataka kukuuliza jambo siku ya leo, wewe unayenitazama, ni wapi ambapo ni nini ambacho umeelewa siku ya leo unaweza fanya katika jamii yenu Mungu akashuka? Ni nini unaweza fanya siku ya leo katika familia yenu Mungu akashuka? Ni umoja tu. Kuwa na umoja katika familia yenu. Biblia inasema katika mstari wa Genesis chapter 1 verse 4, inasema ya kuwa waliposhikana wakaamua kujenga mji, ilibidi Mungu akiwa mbinguni akaona kuna kitu cha kawaida ambacho kinatendeka. Kuna kitu ambacho sio cha kawaida ambacho kinatendeka. Na hapo hapo ikambidi Bwana Mungu ashuke na kwenda kuangalia ni nini ambacho hao watu wanachotenda.
Siku ya leo niko nikwambia mtoto wa Mungu, mkuwa na umoja katika familia yenu, mkuwa na umoja katika ndoa yenu, Mungu atashuka. Mungu atashuka. Na Mungu atawabariki. Mnapotoa sadaka pamoja kama familia, mnapoabudu pamoja kama familia, mnaposhiriki katika kanisa na kazi ya Bwana kama familia, Mungu lazima ashukishe baraka zake. Lazima Mungu ashuke angalie kazi yenu. Na hakuna jambo zuri kama wakati ambapo Bwana anapotembelea familia. Hakuna wakati mzuri kama wakati ambapo Bwana anapotembelea watu wake. Hakuna wakati mzuri kama wakati Bwana anapokuja kufungua watu wake. Mtoto wa Mungu, nimekuja nikuulize, ni ombi gani unaotaka lijibiwe? Ni ombi gani unaotaka lijibiwe? Ni jambo gani unalotaka Bwana atende? Kwani niko nikwambia kitu kimoja, kuna mambo mengi katika maisha ya binadamu, lakini kuna mambo unaweza tenda ukose kumuona Bwana, ukose kumuona Mungu. Lakini watu walitenda jambo, ikabidi Mungu akashuka na akasema, hakika hawa watu ni lugha moja, hao watu wana usemi mmoja, hao watu wanakaa pamoja na wana mpango mmoja mkubwa, mpango ambao unaweza enda kutimia. Siku ya leo ninakusii mke, ninakusii mume, ninasii familia, ninasii nchi ya Kenya na nchi yoyote, watu washikane wakuwe kitu kimoja. Sasa hivi tunapitia janga, ninasii wachungaji tukuwe kitu kimoja, tuombe kuhusu hili janga. Tunapitia magumu ya kiuchumi, ninasii wananchi, watu wa nchi ya Kenya, tushikane tuombee nchi. Ninasii wa Kristo, tushikane pamoja ili tuende tukaombee makanisa. Makanisa yanapitia hali ngumu, wachungaji wanapitia hali ngumu, tushikane tuombee pamoja. Na ndipo Ashukuru TV ya MTN wakasema ya kuwa kuanzia mwezi ujao, wiki ya kwanza, kutakuwa na maombi, prayer marathon. Wachungaji kutoka makanisa tofauti tofauti wanakutana katika ATV ili kuombea nchi, ili kuombea kanisa, ili kuombea wachungaji, ili kuombea familia. Hakuna jambo haliwezekani mbele za Bwana, mtoto wa Mungu. Hakuna jambo haliwezekani. Hawa watu walipokuja pamoja walifanya Mungu atoke mbinguni aje kuangalia. Kuna nguvu katika umoja. Kuna nguvu katika umoja, mtoto wa Mungu. Kuna nguvu katika umoja. Kuna nguvu katika umoja, mtoto wa Mungu. Unahitaji kuwa na umoja. Wewe mke, wacha kujifichia tu vitu. Wewe mume, wacha kujifichia tu vitu. Wewe mtoto, wacha kujitenga na familia yako. Rudi katika familia yako. Rudi katika mume wako. Rudi katika mume bibi yako. Rudi katika jamii yako. Wacha kupotea, rudi katika nyumba ya Mungu. Mushikane mikono pamoja. Haijalishi makanisa imefungwa, niko nikwambie, mtoto wa Mungu, mnahitaji kwenda kushikana na mchungaji. Tafuta mchungaji wako, muonane, mkae chini, mkunywe kikombe cha chai, muombe pamoja. Mpigie mchungaji, muombe pamoja. Pigia mchungaji, muombe pamoja. Palipo na umoja pana nguvu. Na Biblia inasema, popote wawili watatu watakuja pamoja katika jina langu, chochote watakachoomba duniani kitaenda kufanyika mpaka mbinguni. Chochote watakachofunga mbinguni kitafungwa mpaka duniani. Kuna nguvu katika umoja katika Kristo. Ni wakati ambao watu wanafaa kuwa wanatafuta wachungaji wao. Ni wakati ambao watu wanafaa kuwa wanamtafuta Bwana. Ni wakati ambao sisi wa Kristo, watoto wa Mungu, tunahitaji kutafuta uso wa Bwana. Tuombe bila kukoma. Hao watu hata sio maombi walikuwa naomba, lakini walikuja pamoja wakashikana katika maagano. Walikuja pamoja wakashikana katika kuelewana. Walikuja pamoja wakashikana katika mipango yao. Lakini kabidi Mungu atoke mbinguni aje angalie ni nini kinachotendeka chini ya jua. Maadui zetu wameshikana, ndio sababu wanatuangaisha. Maadui zetu wameshikana, ndio sababu wametuangaisha.
Niko nikuambia mtoto wa Mungu, kama wa Kristo, kama watoto wa Mungu, tungeshikana na wachungaji na tusupport kazi ya Mungu na tushikane kuhubiri bila kuangalia dini, bila kuangalia kanisa, bila kuangalia mchungaji, bila kuangalia rika, bila kuangalia mienendo, tuende mbele za Bwana, tukimwangalia Bwana, tumulilie Bwana katika roho na kweli, na kuhakikishia mtoto wa Mungu, maombi yetu yanaweza jibiwa maradufu. Hakuna ombi unaweza omba ikae bila kujibiwa. Ni wakati kanisa turudiane, ni wakati kanisa tuwe kanisa moja, ni wakati kanisa tumutafute Bwana bila siasa, bila kumunungunika, bila kuangalia nani ndio nani, bila kusema vile unavyojua, sababu ndio kuna vile unavyojua, lakini umejaribu kwa nguvu zako, umejaribu kwa njia zako, lakini umeshindwa. Tuje pamoja, tuombe pamoja. Tuje pamoja, tumtumikie Bwana pamoja. Tupiganie simu, piga simu tuombe na wewe, tuma ujumbe tuombe na wewe. Hiyo hali ambayo umeombea kuwa peke yako ikakushinda, umejaribu kuomba kuwa peke yako imekushinda, piga simu tuombe na wewe. Na najua mahali kuna umoja, mahali kuna imani ya watu wawili watatu, mahali watu wamekuja pamoja katika jina la Yesu, mambo yanawezekana, mtoto wa Mungu. Ni wakati wako wa kufutwa machozi. Umejaribu peke yako umeshindwa. Hawa watu walikuwa wamejaribu kila mmoja peke yake akashindwa. Lakini walipokuja pamoja na wakaelewana ya kuwa wacha twende tukajenge mti, wacha twende tukajenge mnara, ilibidi hata Mungu kwa mbinguni akaona kuna jambo linalotendeka ambalo limechukua watu wengi, ambalo limechukua imani ya watu wengi. Wacha nikwambie, imani bila matendo ni bure. Imani bila matendo ni bure. Ni wakati, mtoto wa Mungu, usome kuweka imani yako na usome kuiweka katika matendo. Uende ukaifanyishe kazi imani yako. Endo kaifanyishe kazi imani yako. Wewe unayenitazama, ni wakati utume ujumbe wako. Uniambie mchungaji, nataka uniombee hili. Uniambie mchungaji, nataka tuombe na wewe kuhusu hili. Na tutakapoenda kuomba, Mungu ataenda kutenda. Mungu wetu hashindwi na jambo lolote. Mungu wetu hashindwi na jambo lolote. Chochote kilichoshinda binadamu, yeye anaweza. Lakini kumbuka ya kuwa Mungu anafanya kazi mahali kuna umoja. Mungu anafanya kazi mahali kuna upendo. Mungu anafanya kazi mahali kuna usemi mmoja. Ni wakati, kanisa la Bwana nchini Kenya, tuangalie tuwe watu wa usemi mmoja. Ni wakati, kanisa la Bwana nchini Kenya, tuangalie tuwe watu wa usemi mmoja. Wewe Mkristo, kuwa mtu wa usemi mmoja na mchungaji wako. Wewe mtoto, kuwa mtu wa usemi mmoja na familia yako. Wewe mzazi, kuwa mtu wa usemi mmoja na familia yako. Wewe mfanyikazi wa serikali, kuwa mtu wa usemi mmoja na serikali yako. Huu mgawanyiko shetani ameleta katika Ukristo, huu mgawanyiko na vita vya makanisa, vita vya madini za kidini, vita vya kisiasa, tunavikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba siku ya leo Bwana aenda kaachilio mmoja katika viongozi wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba siku ya leo Bwana aenda kaachilio mmoja katika familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Naomba siku ya leo Bwana aenda kaachilio mmoja katika makanisa yetu katika jina la Yesu Kristo. Naomba siku ya leo Bwana aende kaachilia umoja katika mabiashara zetu katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuambia, panapokuwa umoja, hao watu walikuwa wa usemi mmoja, waliongea lugha moja, walipanga kitu kimoja, walipanga mambo pamoja. Nimekuja nikuambie wewe ambao uko na familia, wewe uliye na biashara, kuwa mtu wa kupanga mambo yako na watu wako wa familia. Kuwa mtu wa kupanga mambo yako na mke wako. Mtu mmoja kaniambia, mwanaume lazima awe na siri. Lakini ukiangalia wanaume wengi walio na siri, hawaendi mbali, kwani mzungu akasema, behind every successful man, there is a woman behind. You need someone to support you.
Unahitaji mtu wa kusimama na wewe. Unahitaji mtu wa kukusukuma mahali unakwama. Unahitaji mtu wa kukupeleka mbele. Na ndipo unaona Biblia inasema kuhusu watu waliokuwa na usemi mmoja, kuhusu watu walioongea lugha moja, kuhusu watu waliokuwa na mipango mmoja. Mpango wako ni upi kuhusu Bwana? Mpango wako ni upi kuhusu kazi ya Bwana? Mpango wako ni upi kuhusu maisha yako? Mpango wako ni upi kuhusu watoto wako? Umelete familia yako pamoja mkadiscuss kuhusu mpango. Biblia inasema Mungu akashuka kutoka mbinguni kuja kutazama, kuangalia hawa watu ni nini kile wanachofanya, na akawatazama na akasoma vitu viwili wakati alitazama. Hawa watu wanaongea lugha moja. Hawa watu wamepanga kitu kimoja. Na hawa watu wameamua kitu kimoja. Wacha nikuambie, Mungu akasema, na ni kweli hawa watu hakuna lolote linaweza wasimamisha. Hakuna lolote linaweza wasimamisha. Watu walioweka maagano na Bwana, watu walioweka maagano katikati yao na kutimiza maagano, hakuna jambo linaweza kuwasimamisha. Mtoto wa Mungu, nimekuja nikuambie, enda ukaweke maagano na Bwana siku ya leo. Enda ukakae katika Bwana. Enda ukakuwa mtu wa kutii. Enda ukakuwa mtu wa kufuata neno. Enda ukakuwa mtu wa kufuata njia moja. Usikuwe mtu wa kufuata njia pande, mtu ambaye amechanganyikiwa. Kaa katika njia moja. Kaa katika uwepo wa Bwana. Kaa katika chini ya Roho Mtakatifu. Kuwa na makubaliano na Roho Mtakatifu. Na nakuhakikishia ya kuwa Bwana atashuka na kuhakikisha ya kuwa mambo yako yataenda kutimia katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo sina mambo mengi, nilikuwa nafunza juu ya nguvu ya umoja, nguvu ya kufanya kazi pamoja, nguvu ya kutembea pamoja. Kama utatembea pamoja na Roho Mtakatifu, kama utatembea pamoja na neno la Bwana, kama utakuwa mtiifu, kama utakuwa mtu wa kuweka mipango mbele za Bwana, mtu wa kutimiza ahadi ambazo umempatia Mungu, ninakuhakikishia kuwa hakuna jambo ambalo litaenda kukusimamisha, kwani Bwana ataenda kukuona kuwa umeenda na umetoboa. Mungu ataenda kuhakikisha kuwa chochote ulichopanga kinaenda kutimia katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo, labda unanitazama na hujaokoka. Unanitazama na hujaokoka. Na ungetamani kuokoka siku ya leo. Ungetamani kuokoka siku ya leo. Ninataka uende ukarudia ya maombi tunapoenda kuomba. Nataka uende ukarudia maombi ya wokovu. Na Bwana ataenda kukuokoa na utaenda kuwa kiumbe kipya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Baba, mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote. Naomba Baba, endo kanisamehe. Nioshe na damu ya mwanao Yesu Kristo. Unifanye kiumbe kipya. Kutoka leo, futa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu katika kitabu cha milele. Baba, ninakiri na kuamini ya kuwa kutoka leo nimeokoka, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen and amen. Kama umeomba hilo ombi, tayari umeokoka. Kama umeomba hilo ombi, tayari umeokoka. Tafuta kanisa lao muabudu Mungu katika roho na kweli, na mahali ambapo utaenda kufunzwa neno, mahali ambapo utaenda kufunzwa neno la Bwana, na kutoka hapo utaenda kukua, utaenda kukuzwa. Mwambie mchungaji uliokoka kutoka katika TV ya MTN Kenya, na aliyekuwa anahubiri ni Prophet John Wiseman. Prophet John Wiseman, kanisa letu liko pale Kayole. Kanisa letu liko pale Kayole, karibu na Naiva Supermarket. Bwana asifiwe. Hello, Bwana asifiwe. Yes, anayepiga simu anakata. Liko pale Kayole, karibu na Naiva Supermarket, stage ya number 18C ama stage ya kanisani. Ukipiga tena, ukikata, nitaikata, sitachukua tena. Kama ni kupiga, upige, uko unajua, unapiga, nichukue. Yes,
stage number 18C, stage number 18C iko pale karibu na Naivas supermarket, iko karibu na Naivas supermarket ya Kayole, opposite Ruby's opposite Ruby's Ruby's petrol station hapo Kayole, karibu na ofisi ya Ford, na tuko katika jumba, tuko katika jumba la Spine Road Business Complex, tuko katika jumba la Spine Road Business Complex, gorofa ya pili, kanisa inaitwa The Kingdom Church, The Kingdom Church ama TKC. Ukija pale, baada hii hali tutaenda kuwa na ibada na wewe, tutaenda kuabudu na wewe. Kama unataka kuniona ama kuongea nami, namba ya simu iko hapo juu, ni 0701 72 1067. Nitarudia kwa kimombo, namba kama unataka kuongea na mimi ama ungependa maombi, namba ni 0701 721067. Ukipiga hiyo namba utaenda kunipata na tutaenda kuomba na wewe, na Mungu ataenda kutenda. Kumbuka ya kuwa hakuna jambo ambalo liwezekani mbele za Mungu. Mungu anapenda watu wakiwa pamoja. Mungu anapenda watu wakiwa pamoja. Mungu anapenda watu wakiwa na umoja. Tukuwa na mafikira pamoja, tukiomba pamoja, tukifanya kazi pamoja ya Mungu, Mungu atakubariki. Labda unatazama na unauliza, pastor, naweza tuma sadaka yangu? Ndio, unaweza tuma katika hiyo namba ya prayer line. Kama unataka, kama unaweza, unaweza tuma katika hiyo namba ya prayer line na Mungu atakubariki. Kama ungependa kusupport kipindi, kama ungependa kusupport kipindi, unaweza tuma katika hiyo namba ya prayer line na Mungu atakubariki. Kumbuka ya kuwa Mungu yu tayari kuondoa kila hali iliyo katika maisha yako. Mungu yu tayari kuondoa kila mateso katika maisha yako. Mungu yu tayari kuondoa kila kufinyika katika maisha yako. Na ndipo siku ya leo, sikiza mtoto wa Mungu, ukuwa na umoja katika nyumba yako. Ninaongea na mama fulani, kuna mama Bwana ananinenea, niongee na wewe. Wewe mama umekuwa na tofauti na mume wako, na hiyo imekuletea hasara kubwa, sababu mume wako ameanza kuharibu kila anachokusanya. Kila anachokusanya badala ya kulete nyumbani anakiharibu huko, sababu ya kuwa mmekuwa na tofauti, sababu hamna umoja, hakuna kuelewana katika nyumba. Ninakusihi siku ya leo katika jina Yesu Kristo, enda ukanyenyekee. Enda ukanyenyekee. Kunyenyekea sio kuwa mjinga. Kunyenyekea sio kuwa mjinga. Enda ukanyenyekee katika ndoa yako, na utaona mume wako atarudi nyumbani, ataregesha vitu vyote nyumbani, na ataanza kufanya mambo ya kimaajabu, mambo ya baraka na mambo ya kufurahisha katika nyumba. Wakati hakuna kuelewana katika nyumba, kuna mambo mengi, kuna hasara huingia, kuna utofauti huingia, kuna ugomvi huingia. Mahali ambapo kuna ugomvi hakuna maendeleo. Hakuna haja ya kuteta. Kila kadri unateta, mume wangu anafanya ABCD. Badilisha mwenendo wako, nyenyekea. Nyenyekea. Nyenyekea na ndoa yako itapona. Haijalishi hata uombewe mara ngapi. Bila kunyenyekea ndoa yako haiwezi pona. Endo kanyenyekea na ndoa yako itapona. Kufika hapo tumefika. Tutaenda kuomba. Tunapoenda kumalizia kipindi, na Mungu atakubariki, na Mungu atakubariki, na neema ya Bwana itakuwa juu yako. Naona kuna watu ambao wamesimama na kipindi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kuna watu ambao ndisi ya Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na huku Mungu akubariki sana. Pauline, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Maria, Mungu akubariki sana. Amen, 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 amen. James, Mungu akubariki sana. Kwa hivyo wale ambao wamesimama na kazi ya Bwana, Mungu awabariki sana. Sina mengi ya kusema, ni kusema ya kuwa twende tukakuwe na umoja, twende tukashikane na kufanya kazi ya Bwana kulingana na mapenzi yake na uweza ambao Mungu ametupatia, na twende tukakuwe na umoja makanisani, twende tukakuwe na umoja katika boma, twende tukakuwe na umoja katika nyumba zetu, twende tukakuwe na umoja katika utendakazi wetu, na Mungu atatubariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina Yesu Kristo, nafunika watazamaji wangu wote na damu ya Yesu Kristo. Omba Baba, neema yako na kibali chako ikakuwe juu yao. Wanaoumwa na mili, naomba Baba, enda kwa wapoje. Wanaopitia hali ngumu, Baba, enda
ukaondolee hizo hali. Wanaopitia mateso tunakatana kila roho ya mateso. Wanaoteswa na mapepo tunakatana na hiyo hali katika jina Yesu Kristo. Wanaopigwa vita tunakatana hivyo vita katika jina Yesu Kristo. Baba, naomba sasa kila mdomo ulioinuliwa kinyume na watoto wako na nyumba zao tunakatana nao katika jina Yesu Kristo. Kila kazi ya shetani iliyoachiliwa kinyume na wafuasi wetu na watazamaji wetu na watu wa kanisa, makanisa letu na watoto wako tunakatana nao katika jina Yesu Kristo. Baba, sasa tunatuma moto wa Roho Mtakatifu katika kambi ya pepo ya mapepo, katika kambi ya kishetani. Tunaachilia moto wa Roho wa Bwana uende kateketese na kuharibu mipango yao na nguvu zao katika jina Yesu Kristo. Tunabomoa kila madhabahu ya kuzimu katika jina Yesu Kristo. Tunabomoa kila kazi za kishetani zilizopandwa na kujengwa katika maisha ya watoto wako katika jina Yesu Kristo. Na katana na kila roho ya kung'ang'ana, kila roho ya kukosa, kila roho ya mahangaiko katika maisha yao katika jina Yesu Kristo. Na katana kila magonjwa yote, ijalishi ni COVID ama ugonjwa gani, ninaiamrisha sasa wewe ugonjwa ni jina tu, mbali kuna jina kuu kuliko majina yote, na hilo jina Yesu Kristo. Ninaamrisha hilo jina na hiyo ugonjwa iende kaondoke katika maisha yako katika jina Yesu Kristo. Wewe unayeumwa na kichwa, naamrisha sasa katika jina Yesu Kristo, hicho kichwa kiende kikapoe katika jina Yesu Kristo. Na achilia uwepo wa Bwana, na achilia roho wa Bwana. Ninaamrisha kuumwa na kichwa kiende kasimame katika jina Yesu Kristo. Naomba sasa Baba, neema yako inayotosha ende kakuwe juu yao, kibali chako juu yao, ende kafungulie njia zilizofungika, njia za mapato, njia za kuinuka, njia za promotion katika jina Yesu Kristo. Naomba kuamini, amen and amen. Mungu awabariki na neema yake iwe juu yenu. Shalom, shalom, shalom.